que somos Ecosida. Guess what? We've got a new language in town. OSD, multilingual language, whereby O stands for obstinate, S sensitizing, D donge. Ironically, that language we are using it to solve issues like kidnapping. Kama unajua initially Nairobi, mtu akikidnapiwa alafu akwa wife yake na kwanga, oh don't kill him, I'll bring the ransom, I'll not involve the police. But in Kisumu, usikidnap mtu, ujaribu kukol bibi yake. Inakoka mkona ye hapo, put him on the phone. Weno mwondi. Sasa huko na kidnapa, unajua watoto wanakula nini? Inakua mpaka, weno mwondi, wacha kunidanganya weno mwondi. Last week ulilala nje, wacha yinyo umekidnapiwa na makidnapa. Unataka ni kudisapprove using OSD multilingual language. Okay, last week Wednesday ulilala nje donge. Thursday ukalala nje donge. Friday ukalala nje donge. Sasa kama Wednesday, Thursday na Friday umelala nje, hii yenye umelala kwa kidnapa to makachieta.